Wanyang'anya mitambo, poleni sana. Oh yes, denomination, Kafatwagai, Masutres, Jennifer P, Shiko Dania, Mary Daruga, Liam G, Grace Cash, Joseph Eva, Blessed Eve, Faith K, Rose Gatibia, Leah Karyoki, Sene Boro, Lois Mwaki, Trisa Zabed, Bado, Dede Steve, Lucy K. Blessed, Flossie Jumoke, Van Gala, Anita Ruth, Maswa Shira, Emily Jumoke, Eunice Maide, Koi Mwagi, Roski, Grace Karyoki, Pauline Jona, Pascal Meta, Najee Kaldo. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening. Bwana asifiwe. Amen. Mune yakenu. Muno. Nike mutana shokia. Mwazani ya washo. Amen. Praise the Lord. Amen. Tutako watiku waki nubia. Tunitana gana nye kure mwena waka meme TV. Tafana itako wane mboka. Kumaza ikomiki nyati na ashara Monday to Friday. Tuzi niko tukwana wana tafana ama segment ya gospel show. Na ndirona so many people that are here. And I'm so honored to be here to present this now.